Leo tumekuja kwa sababu ya miradi ambayo tunafanya katika shule zetu na katika administration zetu hapa Kiharu. Hapa Kiharu vile mnayajua ni kwamba tumekarabati shule zetu zote za msingi. Watoto wa Kiharu wanasoma shule ambazo zinakaa kama hata ni bora kuliko academies. Na sasa tuko na mpango pia ya kuendelea kumalizia kwenye imebaki kidogo kidogo. Na on top of that, mnajua tuna mpango wa kabro ambao tunaweka katika shule zetu hapa Kiharu. I want to appreciate our MP for the good work that he has done to our school, and especially through the funding of the classes. Ishikoreto see a very challenging thing to the society. The parents are required to pay, but they are now not going to pay because the funds are already given by the MP. Already kama shule 25 kwenda 30 ziko na kabros, na kabro ni landscaping ambayo sio kutu kuweka mawe, ni kukarabati shule inakaa vizuri. Na katika hii December holiday tuko na miradi ingine ya kabro kama 25 or so ambayo itakuwa inaendelea. Kazi yote ya hiyo miradi inafanyika na watu wa Kiharu, kwa sababu ile kitu tulifanya ya kwanza ni kufanya training ya kule tulikuwa na skill gaps. Watu wa kuweka kabro tuko nao ambao tumetrain. Professional painters tuko nao. Fundi wa bao tunatumia wa hapa. Fundi wa mawe tunatumia wa hapa. Kwa sababu tunataka kazi ikifanyika, uchumi isikie pia hiyo kazi. Uchumi ya kule ambao tunakaa. Na pia hii kazi ya environment, vile nimesema hapo awali, inafanyika na groups za kina mama wetu na baba zetu na our brothers and sisters. Wale wako katika groups, diyo tumepea kazi ya kupanda miti katika shule zetu. Diyo kama kuna faida inapatikana, tuzipeane faida kwa kadarasi. Faida yede kwa groups abazo 100% ni wakaaji ambao wako karibu hiyo shule. Na hii kazi yote tunafanya kwa sababu tunataka maneno ya elimu Kiharu iendelee na kunawiri. The environment of learning will change. People will be able to participate well, and especially in the new classes with good tiling, with good walls that are well done, the floor well done. We want to